Nairobi County, from different constituencies. We have 17 constituencies in Nairobi, and there's a joint statement to be made. The senator is also a member of parliament, elected in their constituencies as well. We, the elected members of parliament and senator and representatives of the great people of Nairobi City County, wish to convey our views on the current state of our county. It is a tragedy of untold proportions that as we speak, the Nairobi City County is mortally ill with one foot in the grave. Maybe Simbarati can speak in Swahili. Oh, I don't know who is better in Swahili. Gwiji or Kiswahili. And then we can have a round of questions. Members can add. And also Senate, I mean, Mheshimiwa Alabu. You shift your chair. Let's move to the next one. Pia vile vile nataka nichukue fursa hii kwa masuala ambayo ndugu seneta ameguzia, na ni masuala mazito ambayo yanahusiana na uongozi wa kaunti ya Nairobi, ambao kwa kila mmoja, hata ninyi wanahabari mwajua vizuri sana kwamba Nairobi imeoza na imeoza kupita kufika kwa kichwa. Sababu hii, na hakuna mapendeleo, atupendeleze mtu yoyote hapa. Na shutuma hizi zote tunataka kuzipeleka kwa mlango ya gavana wa Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Kwa sababu vile tunayofanya hivi, nataka nidhahirishe wanahabari na wenzangu kwamba saizi kuna wale ambao wamenunuliwa, wanaitwa mabloggers. Kwa hivyo utaona matusi mengi na sisi tumeyazoea. Na tunataka kuambia tuko tayari. Article 95 and 96 of the Constitution, Parliament has distinct roles. The members of Parliament in the National Assembly and the Senate enact legislation, including consideration of those from the Senate affecting counties and vice versa, determines, and this is a very important function, the allocation of revenue and division of revenue between the levels of government and amongst counties, then exercise oversight on national government, and the Senate exercise oversight on the county governments as well, and protects the interests of counties. In terms of distribution of functions between the national government, it is important to understand and underscore the following distinction that is created under the fourth schedule. This is important because our residents have been asking for services that they are not receiving, and a lot of the you know, demands are going to the elected members of parliament and the National Assembly specifically. The national government functions include security, constituency member of parliament through CDF plays a role, education, again the constituency member of parliament through the CDF, defense and foreign affairs, amongst other functions, mainly of setting policy for devolved functions. The county governments deal with the county health, all level 1 to 3 hospitals at the ward and the constituency level, county transport and roads, trade and license, county planning and approvals, water and sanitation, including infrastructure and sewage, firefighting, disaster, and other such emergencies. Na wakati huu, nashukuru kwamba ndugu zangu wote, ndugu yangu kutoka Rangata, ndugu yangu kutoka Westlands, Makadara na constituents zote. Tumesema kwamba hatuwezi kaa kana kwamba sisi sio viongozi. Lakini nataka niseme masuala yale mheshimiwa seneta ameyasema ni masuala mazito ambayo gavana wa Nairobi awachane na vitu vinaitwa vipindire. Kwamba anapigana na makatels. Hakuna. Kama makatels zipo, extortion pia iwachwe. Kwa sababu kuna extortion nyingi, kwa sababu ya ile uoga unaweko kwa watu. Kwa hivyo tumesema kwamba kama kwangu Dagoretti North, kuna masuala muhimu ambayo mheshimiwa Kidero ambaye aliyekuepo aliwacha njiani mpaka leo hii hajafanyika, na pesa zipo hapa county. Breakdown of revenue, just for your record, in 2017-2018 we were able to negotiate in the Senate and in the National Assembly 15.4 billion shillings from equitable share, 10 billion from one source, that was the tax and the levies collected in Nairobi County,
817 million in conditional grants. So in total, that was 26.3 billion. In 2018 and 19, we were able to get 15.8 billion, the highest allocation to any county in the country. OSR ONSOS revenue was 10 billion and conditional grants of 172 million shillings. Total funds are 26.2. If you do look at it per capita, per constituency, this amounts to more than 3 billion shillings in all the 17 constituencies. Nairobians should be able to feel the impact worth of 3 billion, even if you remove the recurrent expenditure and operation and maintenance. That should be felt over the last 2 years. The bigger tragedy, however, is that members of parliament can confirm, and this is from the Office of the Control of Budget, that as of October 2019, no single cent has been used on development expenditure in Nairobi County, as per the last report that has come from the Office of the Control of Budget. As constituency NGCDF committees deliver on their core mandate of education and security, our citizens are demanding to know what the billions of Kenya shillings are doing to better the plight of our residences, who are plagued by a lot of issues, including the high level of unemployment of our young people. The county government has failed to deliver critical services enumerated as county functions, and I mentioned those functions. As we are here right now, the urban planning department is at a standstill. The real estate sector today is at a standstill because approvals cannot be done because the whole department was suspended. So Nairobi is not moving, and so it's not working, and we want to see real action. We understand the difficult circumstances under which our members of county assembly are working, the hostile environment they're operating in, and we are glad that we're starting to see a sense of semblance and order that is now coming into the assembly. However, a non-functional executive, nepotism, insults, bullying and intimidation has made them not be able to fully exercise the oversight mandate despite their intentions, and their hands are tied behind their back. Noting the all aforementioned issues, members are giving notice that all avenues shall be pursued to ensure a comprehensive governance audit and forensic audit of all monies allocated to Nairobi City County to the last penny. We also propose, and we also purpose, and we have agreed, that's why you're seeing all of us together, from all the political parties that are represented in Nairobi, from Jubilee, from NASA, from whichever party, including our newly elected member of Kibra, that we shall form our leadership caucus of all the elected leaders in Nairobi, including the governor, to be able to be sitting down to go through the development requirements and needs in every constituency. We have seen it happening in many counties where they all sit together. It is not a competition. It is about how we serve the residents of Nairobi better. And we want to do that in a collaborative manner. Najua wakati mwingine ni uchungu sana kuongozwa na watu ambao pia kufikiria ni ngumu. Watu wanaogopa kufikiria. Nataka niwaambie kwamba lazima tukubali kufikiria ndiposa tusaidie mji huu wa Nairobi. Huu mji ni wetu wote, na nataka nimuombe gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwamba, unajua unguramapo hapa baharini, kumbuka kwamba wengine wapo. Hii mji ni yetu yote, ni lazima tuijenge vilivyo. Kwa hivyo shida iliyopo ya wafanyakazi, shida iliyopo ya kuto okotwa taka, ni shida ambayo hatuwezi kaa tukiangalia. Mi pia nataka kwamba Mungu akipenda kwamba nipate tamu yangu ya tatu kama mbunge, ama niende juu, kila moja hapa, kwa sababu ya service delivery kwa wananchi wetu. Hii ndio mara ya kwanza unatuona. Mara ya pili, kila mbunge hapa na seneta ako na wafuasi wa kutosha kwamba tutafanya jiji hili lijue kwamba kuna uongozi mbadala kama uongozi wako umeshindwa kufanya kazi. Na unajua wakati mwingine sisi tukisema tunasema hatuogopi. Nataka tukwambie ndugu yangu gavana kwamba lazima mambo katika city hall yakuwe sawa. Ndugu zetu waheshimiwa MCA, tunataka tuwaombe kwamba lazima muweke mheshimiwa gavana katika misani kuhakikisha kwamba amefanyia wananchi kazi. Kwa hivyo swala muhimu nataka niulize kwamba wana Nairobi, msife moyo. Msife moyo. Tuko tayari, jiji hili tutaliboresha kwa vyovyote vile. Na najua kwamba kuna wale wengine amuone hapa, wenzetu wa bunge wengine wameomba, wako kwa shughuli zingine, lakini kuna wale pia wako kwa mfuko wa gavana. Nataka kwamba
siku nyingine tutakapoita mkutano ya Nairobi usipomuona jua kwamba huyo mtu wewe mwananchi wa Nairobi jua kwamba huyo mtu yuko katika mfuko wa gavana. Sisi zote tumekubaliana kwamba presa hii tungeifanya na hatuwezi ogopa mtu yoyote. Tunasema kwamba lazima tuogope mwananchi wa kawaida ambaye ametupa mandate ya kuongoza. Kwa hivyo mnataka niachie hapo niseme kwamba hata ninyi wanahabari mnaishi mji huu, tafadhali. Nashukuru kwa wale